Diamonds up by five. Aya, turudi tena. One, two. Clap, one, two. Pele na smile by five. DJ, kipati ya mfuku. Are you ready? Are you ready? We want to show you. We need to show you. Take it! We want to watch you. We want to do. As I take you down. Take it! You want to watch you. Let's do it. We just tap the town. We gotta watch the cold. As I take you down. Hizi ni watu wengine. Watu wangu mmeweka sana na nyinyi ni waifu. The seven material once again. Talking about sana. I see the beach. Let it go. Una vile Mungu akitaka kufanya jambo na wewe ni lazima akufunze. Una vile Mungu tafadhali.